Leo ni siku nzuri kwa ndugu yetu Chazi na dada Janet. Haijawahi kuwatokea maishani mwao wote. Kwa hiyo waitendee haki siku hii ya leo, pamoja na upambe wao, wajae furaha, wajae tabasamu ya kutosha. Waitendee haki siku hii kwa kuwa Mungu ameona vema awabarikie, awapee siku hii nzuri ya tukio lao la muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, ni ndoa. Mungu unawabariki sana. Amina. Na wengine wote tukiwa hapa tukiwa mashuhuda, basi tunafurahi pamoja nao. Wakinuna na sisi tutanuna, wakifurahi na sisi tutafurahi. Zaidi ya yote, tunaposikia mausia ya Mungu juu ya tukio hili au ndoa hii yao, basi na sisi tutakuwa tunasaisha za kwetu. Si tutafanya hivyo wapenzi? Tunaposhuhudia hii mausia ya Mungu, maana wengine wetu wengi tumefeli kwenye maisha ya ndoa, tumefeli sana. Kwa hiyo huenda kupitia neno hili nalo waonya hawa, za kwetu zikapona pia. Amina. Tusimame basi tusome maandiko katika Biblia. Kitabu cha Ruthu ni kitabu kidogo sana katika Biblia, kina kama kurasa 3-4 hivi. Unaweza kusoma ukakaa tu hapo kitini ukakisoma tu mara moja ukakimaliza. Jina la Bwana barikiwe sana. Kitabu cha Ruthu, Waamuzi, alafu mbele kidogo tu. Alafu mbele ndio kuna Samueli. Kwa hiyo kiko katikati ya Waamuzi na Samueli. Unakipata kitabu cha Ruthu. Kuna vitabu viwili tu vimeandikwa majina ya kike katika Biblia. Ni kitabu cha Ruthu na kitabu cha Esther. Vitabu vingine vyote vimeandikwa majina ya wanaume. Kwa hiyo vitabu hivi vina maana kubwa sana, kwamba Mungu aliruhusu viandikwe majina ya wanawake, na vimeficha siri kubwa sana. Sura ya pili ya Ruthu, tuanzie mstari wa 8 hadi wa 12. Tutatoka hapo tutakwenda Ruthu hiyo hiyo sura ya 3 mstari wa 9 hadi wa 11. Afu mengine tutayasoma tukiwa tumeketi. Naomba tuheshimu kwa kuinamisha vichwa vyetu na mioyo yetu, tufumbe macho, tuombe kibali kwa mwandishi ambaye ni Roho Mtakatifu. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, Mungu mpenzi wa nafsi zetu, tunazo shukrani nyingi sana kuwepo katika nyumba yako, mahali palipotengwa kwa ajili ya ibada za Mungu. Nyumba hii Baba hatungeweza kuitumia kwa michezo, kwa mikutano ya kibinadamu wala mijadala ya kisiasa, bali ingetumika tu kwa nyumba ya ibada, nyumba ya sara, nyumba ya kujiweka wakfu, nyumba ya kukutana na Mungu. Hivyo tu ndivyo ilivyo nyumba hii Bwana. Tunaomba utusaidie. Tumesogeza nafsi zetu mbele zako kwa kicho na kwa heshima, tukiwa tumefumba macho yetu hata tusitahili kuinua vichwa vyetu juu, bali sisi kama udongo tunajitambulisha sisi ni mavumbi tu, tunainama chini kuelekeza mavumbini. Ni neema yako tu ikituinua na kutushirikisha uungu wako kwa kutujaza Roho Mtakatifu, ndipo tuweza kuzishiriki ibada zako, ibaraka zako za kimbinguni, tukashiriki na uungu wako. Baba, naomba umbariki kila mmoja aliyeingia kwenye malango haya na wote walio kwenye upenu wa jengo hili wanasikiza ibada hii, naomba wabariki. Na wale wote waliojiunganisha kwa njia ya simu, naomba wabariki. Asiwepo mnyonge hata mmoja, bali wote wajae furaha, wajae kicheko wanaposikiza neno la Mungu, kwa furaha walipokee neno lako na liwaletee matokeo katika maisha yao. Nakabidhi ibada hii mikononi mwako na neno utakalosomwa na mausia yote atakayotolewa kwa ajili ya maharusi hawa, naomba utabariki ibada hii. Bariki maharusi, bariki watu wote walioko hapa. Tunaomba baraka zako zitujae kabisa. Mungu mpenzi mwenye rehema, wafanye wenye dhambi watubu na kuja mbele zako wakitambua Kalvari. Fanye waliorudi nyuma wajionee aibu na watubu na waanze na moja tena. Wafanye ambao walikuwa wamekosea mambo fulani katika maisha yao ya ndoa au maisha yao kwa ujumla, waweze kurekebisha na kusonga mbele.
na wale waliosimama vizuri kwa neema yako wazidi kusonga mbele. Nakabidhi maisha yangu yote Baba katika jina la Yesu Kristo, tunaomba utubariki tunapoyaachilia maisha yetu kwako, katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba, amen. Mkiwa mmesimama, tusome kitabu cha Ruthu hicho 2 mstari wa 8 hadi 12. Maandiko yetu yanasema, basi Boazi akamwambia Ruthu, mwanangu sikiliza, wewe usiende kuokota masazo katika shamba lingine, wala usiondoke hapa, lakini ukae papa hapa karibu na wasichana wangu. Macho yako naelekee konde walivunalo ufuatane nao. Je, sikuagiza vijana wasikuguse? Tena ukiona kiu uende kwenye vyombo nawe uyanywe walioyateka hao vijana. Ndipo aliposujudia akainama mpaka nchi, akamwambia, jinsi gani nimepata kibali machoni pako hata ukanifahamu mimi niliye mgeni? Naye Boazi akajibu akamwambia, nimeelezwa sana yote uliyomfanyia mkweo tangu alipokufa mmeo, na jinsi ulivyowaacha baba yako na mama yako na nchi yako uliozaliwa, ukawafikiria watu usiowajua. Tangu hapo Bwana na akujazi kwa kazi yako, nawe upewe thawabu kamili na Bwana Mungu wa Israeli ambaye umekuja kukimbilia chini ya mabawa yake. Twende hiyo Ruthu tatu tuanzie 9 hadi 11. Akasema, ama ni nani wewe? Akajibu, mimi Ruthu mjakazi wako. Uitande nguo yako juu ya mjakazi wako, kwa kuwa ndiwe wa jamaa aliye karibu. Akamwambia, mwanangu ubarikiwe na Bwana, umezidi kuonyesha fadhili zako mwisho kuliko mwanzo, kwa vile usivyo wafuata vijana. Kama ni maskini kama ni matajiri, basi mwanangu usiogope, mimi nitakufanyia yote uyanenayo, kwa maana mji wote pia na watu wangu wanakujua ya kwamba u mwanamke mwema. Hadi 11. Tuketi. Mkiwa mmeketi, niombe tena tufungue Mithali kuweka msingi. Nafikiri ni jambo la baraka sana kuisoma Biblia. Amen. Hakuna neno zuri ingekuwa la maana kwa mwanadamu zaidi ya neno la Mungu likisomwa. Amen. Kati mwetu tungesoma tu hivi na kuwafungisha vijana ingetosha. Mungu abariki sana. 31 mstari wa 10 hadi 12, tutaruka tutaenda 23 hadi 29. 31:10, mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani, moyo wa mmewe humwamini, wala hata kosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya. Yani mke mwema humtendea mme wake mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. 23. Mme wake hujulikana malangoni aketipo pamoja na wazee wa nchi. Hufanya nguo za kitani na kuziuza, huwapa wafanyabiashara mkipi. Nguvu za hadhi ndiyo mavazi yake. Yani nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake. Yani nguvu na heshima ndiyo mavazi yake. Aucheka, yani ufurahia wakati ujao. Hufumbua kinywa chake kwa hekima, habwatibwati maneno ovyo ovyo. Yeye sio mpiga makelele mwanamke, yeye hufumbua kinywa kwa hekima. Amen. Amen. Anasema hufumbua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya wema i katika ulimi wake. Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Wanawe huondoka na kumwita heri,
yani mbarikiwa. Mmewe naye humsifu, naye humuita mbarikiwa, na kusema binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Bwana nawabariki sana. Mni wie radhi tu, nataka tumalizie Waebrania moja, Waebrania 13 sura ya 13 mstari wa 4. Waebrania 13 mstari wa 4 ndio hapo tutaanzia. Takuwa tumeshapata vifungu vizuri vya kusimamia kwa somo letu. 13 Waebrania mstari wa 4 anasema, ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Mungu aongeze baraka zake kwa kusoma kwa neno lake. Mungu anawabariki kwa wingi. Amen. Ujumbe wetu asubuhi ya leo tutazungumzia mke mwema. Mungu awabariki sana. Lakini somo langu nataka kichwa kiwe maisha ya ndoa baada ya kufunga ndoa. Mungu atujalie sana. Maisha ya ndoa baada ya kufunga ndoa. Leo tunataka tuliende kwa namna hiyo. Lakini ujumbe wetu kwenye somo hili lote takuwa tunazungumzia mke mwema. Kwa lugha nyingine somo langu litabezi upande wa mke. Mke mwema, tunazungumzia mke mwema. Maisha ya ndoa baada ya kufunga ndoa. Kufunga ndoa wengi wamefaulu, wengi sana. Na tunapofunga ndoa tunaona jinsi mambo ni shwari, kila kitu kiko vizuri, wala hapo hakuna swali. Lakini shida inakuja baada ya kufunga ndoa, maisha yanakuwaje? Mungu natusaidie sana. Nataka nizungumze mchana huu na hawa vijana wetu asubuhi ya leo au mchana huu wa leo juu ya maisha ya ndoa baada ya ndoa, ambapo waliofaulu maisha hayo ni wachache. Wengi wamefunga ndoa madhabahuni vizuri kabisa, lakini maisha kwenda kuyaishi kwa yale ambao walihusiwa madhabahuni ni nadra kuwapata. 99% wamefeli. Tunaweza kusema 1% wamefaulu kwa makadirio ya takwimu hizo, kwa sababu maisha ndio kitu muhimu sana. Mungu atujalie sana. Maisha ya ndoa ndio kitu muhimu sana. Tunafunga ndoa ili hiyo ndoa idumu kuwa nzuri siku zote za maisha yao. Mungu natubariki sana. Ndoa ndio desturi ya zamani sana ulimwenguni. Ndoa ilitekelezwa kwanza na kuidhinishwa katika bustani ya Edeni na Mungu mwenyewe. Tunafahamu hivyo. Mwanzilishi wa ndoa ni Mungu. Na ndoa ina siri kubwa. Na Mungu aliruhusu ndoa iwepo na inasimulia mambo yake ya kiungu. Kwa ndoa ni kitu cha maana sana. Ndio maana Mungu anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Ili kuoana hawana budi watu hawa wapendane sana. Sana sana. Kijana mwanaume hana budi kumtafuta Mungu na Mungu amsaidie na aombe vya kutosha ili Mungu amsaidie kuchagua mke mwema. Kwa ni mtihani mzito kuliko mitihani yote kumpata mwenzi wako wa maisha ambaye atadumu na wewe maisha yako yote. Mke ni mtu muhimu sana kuliko chochote ungewazia. Bwana Yesu nawabariki sana. Kama kuna kitu Mungu alimpa mtoto wake Adamu kizuri kuliko vyote kando na wokovu, ni mke mwema. Ni mke mzuri. Bwana tujalie sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Mke ndio kitu kizuri sana uwezacho kukipata. Amina. Mke, wengi wamesema si mke ni rafiki, si mke ni jamaa, si ni ndugu. Mke ni mke. Ni zaidi ya ndugu, ni zaidi ya rafiki. Mke ni wewe mwenyewe. Kwa sababu huyo mtu ni mwili wako. Ni sehemu ya mwili wako. Unapompata ndio unakamilika kuwa kitu hiki kimoja. Amen.
huyo ni mama watoto wako, mama wa kizazi chako. Kwa hiyo sio mtu wa kawaida, sio rafiki wa kawaida, ni maisha yako mwenyewe. Kwa hiyo ni mtu muhimu sana. Mwanaume hutatoboa haya maisha bila mke. Hata ujifanye eti wewe ni ngangari, labda usiwe na viungo timamu, lakini kama na viungo timamu huwezi kutoboa maisha haya bila mke. Wala usijidanganye, baadhi ya dini na imani zimeweka masharti watu wasioe walio watumishi. Hiyo ni kinyume na Biblia. Biblia inakutaka uwe mke, uwe Biblia inakutaka uwe na mke, ni agizo la Bwana. Na tena akasema aliye mtumishi wa Mungu nyumbani mwa Mungu awe na mke, awe na nyumba, jue jinsi ya kuongoza nyumba vizuri, ndipo ataongoza kanisa la Mungu. Kwa hiyo ukimnyima mtumishi kuoa, utamfanya awe mzinzi, tena mzinzi mbaya sana. Sasa atakuwa anafanya kwa siri na ataleta uharibifu mkubwa. Mungu alitaka mtumishi awe na mke na watoto, akitawala ile nyumba yake vema, akiongoza ile kanisa dogo alionalo nyumbani, ndipo ataongoza na kanisa kubwa la Mungu. Unasema ni maandiko? Ndio, ni maandiko. Timoteo wa kwanza 3. Tuone, je, mchungaji, askofu, mwinjilisti, mwalimu, shemasi anapaswa awe na mke? Ni agizo, sio ombi, ni Mungu ameagiza. Kwa kanisa likikwambia kitu na Biblia ikwambia kitu, chukua cha Biblia, usichukue cha kanisa, kwa sababu kanisa alikukufia pale msalabani. Aliyekufia msalabani ni Mungu, na ndiye amekuwekea neno lake, na siku ya hukumu atasimamisha neno lake, hata simamisha kanisa. Oh, haleluya. Hata liitwe kanisa kuu la jimbo, hata liitwe kanisa kuu kwa makanisa yote, kama liko kinyume na neno, chukua kile Mungu amesema. Kila neno la mwanadamu liwe uongo, la Mungu liwe kweli. Amen. Timoteo, kama uko pamoja nami, Timoteo, tuone, je, Mungu anaagiza watumishi waoe? Timoteo wa kwanza 3:1, ni neno la kuaminika au ni neno la kuaminiwa? Mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema, basi imempasa, manake ni lazima, imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye ku anasema mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuwae kufundisha, si mtu wa kuzoelea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, asipatane kwa ajili ya maslahi, asianze kuhubiri kupendelea wenye uwezo na wasio na uwezo, asijadiliane, asimamie neno. Jina la Bwana barikiwe sana. Wala asiwe mwenye kupenda fedha. Amen. Mwenye kuisimamia nyumba yake vema, ajuwae kutiisha watoto katika ustaivu. Yaani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe, atalitunzaje kanisa la Mungu? Asa mtu anakufungisha ndoa, yeye hajai kufunga. Una haki ya kumuuliza uliyatambua wapi mambo haya? Tuambie unajuaje haya? Maana unanifungisha ndoa ambapo wewe hujai kufunga ndoa. Unafahamuje hayo mambo? Na unafungishwaje ndoa na mtu ambaye hajafunga ndoa? Mbona jambo hilo liko kinyume kabisa na Biblia? Hakuna andiko linalosema mtumishi asioe, limeagiza mtumishi aoe. Paulo hakuwa mchungaji, Paulo alikuwa mtume, na alisema si kwamba sina agizo, kumbe alikuwa na agizo. Akasema ila nimejinyima tu kwa kuwa najitawala. Akasema lakini sio agizo la Bwana kukaa hivi nilivyo, hiyo sio Bwana. Ya Bwana ni mwanaume aoe. Kwa kuoa ni haki, kuwa na mke ni haki, sio dhambi, iliruhusiwa na Mungu mwenyewe. Ni haki kabisa kuoa, na ni jambo nalompa Mungu utukufu. Haleluya. Ila usipooa na jambo lile la ndoa unaendelea nalo, ni uchafu na utahukumiwa. Na Biblia imesema utahukumiwa. Ki
kila mtu na awe na mke wake mwenyewe wa kwake peke yake. Mke hacha huwezi kachangia mke. Hakuna wanaume wanaostahili kuchangia mke, ni dhambi, watahukumiwa. Haleluya. Mke ni wa mtu mmoja. Wala Yesu hataruhusu kanisa lake lichangiane, yeye achangiane na shetani. Kanisa la Mungu ni kanisa la Mungu peke yake, Mungu peke yake. Na Biblia inasema Mungu ni mwanaume mwenye wivu, na ana wivu kuliko hata wanaume wa kawaida. Hapendi kanisa lake litomaswe tomaswe na shetani. Ameligaramia kwa gharama kubwa pale Kalvari, na analishughulikia na kulitakasa na kulitunza, na analitumia vipawa na karama mbalimbali ili kiendelee kujisikia vizuri, kwa kuwa Yesu ni mwanaume na kanisa ni mwanamke. Haleluya. Na akaidhinisha ndoa ya mke na mme ili isimulie ndoa yake yeye na kanisa. Kwa unapoona mwanaume na mwanamke wako pamoja, ni Kristo na kanisa. Mungu natubariki sana. Mnampenda na akataka wewe uishi vyema na mke wako kama mfano mzuri wa Kristo na kanisa. Wa Efeso 5 akaagiza hivi 22. Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Haleluya. Kwa maana mme ni kichwa cha mkewe kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtii hivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Akaja kwa wanaume. Hapa ameanza na mwanamke kumtii. Kumtii mume wake kama Kristo, kanisa linavyomtii Kristo. Haleluya. Na akasema watii waume zao kama kumtii Bwana wetu. Amekuja mbele akasema, enyi waume wapendeni wake zenu. Kwa mwanamke ameagizwa kutii na mume ameagizwa kupenda. Amen. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama mili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Kwa asiyependa mkewe hajipendi mwenyewe. Maana hiyo ni kichaa. Mtu akimpiga mkewe anajipiga. Sasa ukute mtu anajipiga, si maana yake kidogo hazipo. Ukimpiga hicho kiumbe cha mapenzi, hicho kiumbe kizuri na kipiga, hicho kiumbe ambacho ni ua la nyumbani, pambo zuri la nyumbani, afu umeshika mkono unatandika makofi, wewe ni mjinga. Huna akili kabisa. Ampigae mkewe hana akili kabisa. Mungu atusaidie sana. Chazi, unanisikia? Ampigae mkewe hana akili kabisa. Ni kichaa. Kichaa, mgonjwa wa akili. Mke ni wa mapenzi. Sasa ivuke mapenzi mpaka iwe chuki. Maana yake ni kichaa. Kichaa kabisa. Ni wa kuokota makupu. Unapaswa ukamatwe na ufungwe, upelekwe Milembe. Katibiwe akili. Uwezi kumpiga mkeo na useme una akili timamu. Twende mbele. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa. Kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, atambatana mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mmewe. Kwa kila mtu ana agizo lake. Mwanamke ameagizwa na Mungu amtii mume wake. Na mume ameagizwa na Mungu ampende mke wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sisi tunapaswa tumtii Kristo. Na Kristo anatupenda. Na ametupenda upeo.
yana akatupenda upendo unapofikia alafu akapitiliza. Maana yeye akautoa uhai wote, uhai wake. Na nabana sema mtu ambaye hawezi kumfia mke wake hajampenda. Kama ingetokea kuna kifo kinataka kumwandame mke wako kiko mbele, alafu ukapewa kwamba kinamuondoa mke wako, unasemaje? Kama kweli unampenda ungesema kiniondoe mimi. Kama nafikia hivyo, basi unampenda. Kama huwezi kumfia, ndugu yangu Chazi, wewe nasoma hapo unajipima. Kama upendo wako haujafikia kumfia dada huyu ndogo, achia. Sisi tutakula wali, tuta nani? Achia uje umpate yule ambaye utamfia. Lakini kama kweli unampenda kiasi cha kumfia, chukua. Beba. Jina la Bwana barikiwe sana. Yabidi umefikia hapo. Nabii alikuwa anajaribu kumwambia kijana mmoja kama kweli anampenda mwenzake, kwenye ujumbe wa kimo cha mtu mkamilifu, ujumbe wa Branham, aya 43. Kijana mmoja aliuliza hivi majuzi, akasema, unafikiri ningeweza ninapaswa kuoa ndugu Branham msichana fulani? Nikasema, unafikiri unampenda kiasi gani? Akasema, lo jamani, ninampenda tu. Nikasema, vema, kama hutaishi bila yeye afadhali umuoe basi, lakini kama unaweza kuishi bila yeye afadhali usimuoe. Kwa hiyo bali kama jambo hilo litakuwa afadhali uchukue hatua umuoe. Nikasema, kwa hiyo jambo nilokuwa najaribu kukuambia ni hili, ya kwamba kama unampenda sana, sasa hivi kabla hamjafunga ndoa kila kitu ni sawa na ni kizuri sana, lakini baada ya kufunga ndoa basi taabu na majaribu ya maisha yanaingia. Ndipo hapo ndipo huna budi kuwa na upendo sana hivi kwamba mnaelewana hapo. Amen. Akikuvunja moyo na ukimvunja moyo mngali mnaelewana. Ndoa mnapokaa pamoja, si kwamba upepo hautapita mgusane, utapita tu mara nyingi tu, lakini hiyo ndio itathibitisha kama unampenda. Utapita, lakini mtayaweka sawa kwa sababu mnaelewana, afu na maisha yataendelea na hakuna anayejua kinachoendelea. Mtasuguana kidogo, ibilisi atawapitia msuguane kidogo, lakini mtajirudi, mnaona upumbavu wenu, mnajirudi, mnawekana sawa, afu maisha yanaendelea. Hakuna anayejua. Usiruhusu jirani ajue, usiruhusu mtu yeyote kanisani ajue, wala wifi, wala kaka mdogo, wala kaka mkubwa, wala dada mkubwa, wala baba na mama. Hiyo ni nyinyi wawili. Kama itawazidi sana, ibilisi amewakanyagia tu, mnashindwa kuelewana, break ya mwisho ni kwa mchungaji basi. Full stop. Mungu alishaweka ndoa mahali pa kutatuliwa, ni kwa mchungaji peke yake. Usipeleke kwa barozi, usipeleke kwa mtendaji, usipeleke kwa jirani, unajiaibisha. Usipeleke kwa baba wala kwa mama, unajiaibisha. Break ya mwisho ni kwa mchungaji. Ni wakati we umepigana, umefanya kila unaloweza, ndugu umepigana, kujipatanisha na mwenzako imegoma, na dada amekazana ikagoma, ndipo break ya mwisho kwa mchungaji. Hatupeleki ndoa mahakamani, tuko wa Kristo, hatupelekagi mahakamani. Biblia imetukataza, imesema mambo yetu yaishie kwa watumishi wa Mungu, na ni kwa mchungaji. Yeye ndiye atajibu peke yake. Ziko huduma tano, lakini Mungu alichagua huduma moja ishughulikie ndoa. Usipeleke kwa mwinjilisi, usipeleke kwa mtume, usipeleke kwa nabii, peleka kwa mchungaji peke yake. Hata Branham angekuepo leo, ndoa ikushinde, alisema usilete kwangu, peleka kwa mchungaji wako. Peleka kwa mchungaji wako, yeye ndiye atakutatulia masuala ya ndoa. Na mchungaji ndiye pekee amepewa kibali cha kukushughulikia ukae sawa, ili uone ufalme wa Mungu. Wakati mwingine amepewa kibali hivi, akitumia neno anaona bado naua, asitumie neno. Najua hiyo mtanishangaa.
Kitu cha kwanza, mchungaji anatumia neno siku zote, ila kwenye ndoa akitumia neno naona bado itaua. Biblia inasema aache kutumia hiyo neno, atumie nini? Ujuzi wake wa huduma, uzoefu wake, kwa kibali cha Mungu awatatulie nje ya neno, kwa ajili ya maslahi ya kiroho. Na yeye mzigo huo amepewa hivi kwamba ndoa hizo ataenda kujibu mbele za Mungu. Unasema iko wapi? Musa. Musa alitaka tumie neno, akaona naua. Akaacha kutumia neno, akaanza kutumia busara zake mwenyewe. Akasema hapa sio Bwana, hapa ni mimi Musa, kwa ajili ya maslahi ya kiroho. Na alipotatua, Mungu akaikubali, kwa kuwa alikuwa ni mchungaji wa kundi lile. Unasema wapi? Paulo. Paulo naye akatika mahali ndoa zikatatanika, hadi ukitumia neno hazitatuliki. Akapewa kibali, akasema hapa sio Bwana, hapa ni mimi Paulo. Sasa kwenye huduma tano iliyopewa mamlaka hiyo, ni mchungaji peke yake ndio anaweza kufanya hivyo. Sisemi muda wote atumie akili, anatumia neno siku zote, ila kama mazingira yatakataa kupitia neno yanakataa, atumie huduma yake kwa kibali cha Mungu, kwa kibali cha Roho Mtakatifu, awatatulie shida hiyo. Ndio maana swala lolote nalohusu ndoa, muone mchungaji. Bwana tujalie sana, usione mtu mwingine yeyote. Nashangaa washirika wanaulizana mambo ya ndoa na taraka. Sasa hivi hao watu wanaelewa ujumbe kweli? Wanaelewa neno kweli? Nabii wetu ametuambia hivi, ujumbe wa ndoa na taraka ni wa wachungaji peke, wanapaswa usikilize huko chumbani, waweke mambo sawa na kila kitu, kwaje kuwatutilia watu matatizo yao. Lakini kwa kuwa na wengine walikuja kwenye ibada hiyo, nabii akasema nawahubiria wote, lakini ujumbe wenyewe ni kwa ajili ya wachungaji. Ndio ujumbe unaohusu, ndio jukumu lao, watatatua masuala ya ndoa. Mungu natusaidie sana. Kwa ndugu, dada, mshirika yote, ukiulizwa swala la ndoa, usimtatulie mtu. Mwambie muulize mchungaji wako. Hata mimi nikitoka hapa nikasafiri kwenye makusanyiko mengine wa imani yetu, wadada na wandugu wakaniuliza swala la ndoa na taraka, pamoja na kwamba mimi ni mchungaji, sitatatua. Nasema muulize mchungaji wako, ndiye atatatua masuala yako ya ndoa. Mimi natatua masuala ya ndoa kwa kanisa langu la nyumbani peke yake. Amina. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Amen. Kwa hiyo kabla ya ndoa mambo huwa yako shwari, wote ni kama malaika hapa, ni hane. Zawadi nini na kadhalika, vizuri tu, kila mtu amekuja kucha. Baada ya ndoa mambo yakaenda mbele, ndio utamjua Janet ni nani, na Janet utamjua Chazi ni nani. Ndipo hapo mnapaswa mpendane vizuri. Baada ya kujuana mlivyo, ndio upendo natakiwa ushike sana. Mungu atujalie sana. Dada Janet, tunapoenda kwa mwenzako, huna budi kwenda ukiwa unaenda kujifunza Chazi ni nani. Usiende na mambo yako kwamba naenda kumnyosha Chazi. Mwenye ono la maisha ya ndoa ni mme. Kwa unaenda kumuunga mkono kwenye mipango yake. Haleluya. Huendi kuanza kurekebisha kwamba unajua wewe mwanaume hujui kitu. Ngoja nikwambie, la, mme ni kichwa cha mkewe. Kiwiliwili hakiongozi kichwa, kichwa kinaongoza kiwiliwili. Leo ndoa zina shida. Mtanisamehe hapo wa mama, naomba mnisamehe, mnielewe mantiki yangu. Siko dhidi yenu, nawaheshimu kwa yote yaliyo ndani yangu. Ndoa zinaleta shida, chanzo ni wanawake. Ndio maana nikasema mnisamehe hapo, na mtanielewa, mnivumilie tu, hata usinichukie, ili ufaidike. Chanzo ni mwanamke.
Hakuna mwanaume mgumu mbele za mke mwema. Hakuna. Hakuna. Hakuna mwanaume kichaa mbele za mwanamke mzuri mwema. Hakuna. Hakuna. Sisi wanaume nikiwakilisha na wengine, sisi ni wadhaifu kwa mapenzi. Kwa hiyo ukinifanyia vizuri tu kanipenda, hata mwanaume awe mgumu vipi, atalainika. Waswahili wanasema hakuna mkate mgumu kwa chai. Useme kwa nini? Ulimwengu wenyewe unajua. Ukitaka kukamate jambazi aliyeshindikana, unatumia nani? Mwanamke, kuonyesha wanaume sisi ni wadhaifu kwa wanawake. Aliyeleta anguko la kwanza ni nani? Adam akafuata moja kwa moja. Hatunaga ujanja. Hata mwanamke akisema baba tunahama, hata ujifanye una misuri, mtahama. Mimi siku moja ndio nimejenga kanyumba kangu hapa mjini, hata tumadisha bado sijaweka. Mkaanza tunahama baba. Nyumba za kupanga no. Nikasa akasema ukikawia utakuta na watoto kule. Nilifuata. Ujanja hatunaga. Mwanamke na ushawishi kwa watoto na kwa familia kuliko mwanaume. Kwa hiyo ukitaka uwe na familia nzuri, tafuta mwanamke, mke mzuri. Utakuwa na watoto wazuri. Wewe hata uwe mwema vipi mwanaume, na uwe vizuri na mkaribisha watu, kama mke wako sio mkarimu, hutaona wageni. Hakuna mtu atagusa nyumba yako. Ndugu chazi, atuwe mwema mkarimu vipi, mtoa vitu na kwa, kama utampata Janet hayuko kama wewe, sahau, watu watakuwa naikwepa nyumba yako. Mwenye nyumba ni mama. Mwenye nyumba ni mama. Usijuka jifaye tu wewe ni ndo nyumba. Mwenye nyumba ni mama. Kwa unapomchukua leo unapata nyumba. Unasikia watu wasa ana nyumba au ana jiko? Ni mke. Nyumba ni mke. Kwa nyumba nzuri ni mke mzuri. Haleluya. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Suleman akauliza swali hapa. Suleman ni mwenye hekima kuliko wote. Sasa mke mwema ni nani aweze kumuona? Akauliza ni nani aweze kumuona mke mwema? Na leo tutajua mke mwema ni nani. Akasema unaambiwa alitafuta katika, ukisoma kwa ujumla, alitafuta katika alfu, hakupata mke mwema. Ndio maana alioa alfu. Alikuwa anatafuta mke mwema. Katika alfu ndio akakuta kuna mwanaume mmoja ambaye alikuwa ni yeye. Unaona jinsi ilivyo? Ni mfano wa Kristo. Kristo ndio mwema. Jina la Bwana barikiwe sana. Amina. Mnampenda? Yesu mwenyewe ametafuta kanisa jema, miaka nenda miaka, vizazi hadi vizazi, amekosa. Ndio mwisho akasema nawasamehe kwa ajili yangu mwenyewe. Nikisema nishikie makosa sipati mke. Nasamehe bure. Afu nawahesabia haki bure. Alafu nawatakasa mimi mwenyewe. Alafu niwatengeneze hadi wawe hawana ila wala wa wala kunyanzi. Ndipo hajachukua dhehebu lolote. Aliona kichukua dhehebu limeshikwa shikwa na theolojia. Hajachukua Katoliki, hajachukua Moravian, hajachukua Assemblies. Amechukua mtu mmoja mmoja toka madhehebuni na toka ulimwenguni kwa ajili ya jina lake. Anachomoa mmoja mmoja, wokovu wa mtu binafsi. Soma kitabu cha Ufunuo 3:14. Asa kanisa ambalo ningelichukua lina si baridi wala si moto, lina uvuguvugu. Linasema ni tajiri na huku ni maskini. Linasema limevaa na huku liko uchi. Nimejaribu kulionya, limeshindikana. Ninalitapika katika kinywa changu. Ndipo nasimama mlango na bisha. Sio kanisa, mtu akisikia sauti. Sio kanisa likisikia sauti. Ni mtu, mtu binafsi akisikia sauti yangu, akafungua mlango, nitaingia kwake, nitakula pamoja naye. Kwa ujumbe wa siku za mwisho ni mtu binafsi. Wokovu ni wa mtu binafsi.
kwa usiseme sisi, sema mimi. Wokovu sio sisi, wokovu ni wakwako binafsi. Jipime wewe peke yako na Mungu, jipime na neno, ujiweke sawa sawa na neno, wewe peke yako, peke yako. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Mungu anajitafutia watu wake mwenyewe watakao litii neno lake, watu wanyenyekevu. Yesu anajichagulia mwenyewe. Yesu ndiye anakujua wewe ni nini, maana anakujua mpaka mawazo yako. Anapokuita ameshaona wewe ndiye unamfaa, atakutengeneza, atakuja anavyotaka, atakuongoza anavyotaka, utafuata utaratibu. Haleluya! Nampenda Bwana Yesu Kristo. Dada Janet, huyu mwanaume Chazi ameona wanawake wote sio, ndio maana akakuleta hapa mbele za hadhara hii, kwamba jamani, ye jamani, ye wazazi na jamii na kanisa na Mungu, katika wanawake wote nimemwona Janet atanifaa. Kwa hiyo dada Janet, usichezee hiyo nafasi, ni nafasi adimu. Waliotaka olewe na Chazi wako wengi, lakini Chazi amepembua pembua akakusoma soma na alisha kuanza muda, wewe hujui. Mwanaume mpaka afikie akukubali, alisha kuchunguza, akaona mwenendo wako, tabia zako, vikundi vya wasichana wenzako, maongezi yako, kuja kwako kanisani namna gani. Akaona huyu kiumbe, hata kama kuna kasoro mbili tatu, anajua atakavyozirekebisha. Alisha kupigia hesabu. Mwanaume anapokuoa amesha kupigia hesabu. Kwa hiyo usiache ono lake lije liwe baya, kwamba kumbe nilikosea. Acha furahie kwamba la, nashukuru Mungu ulinisaidia kupata mke mwema. Wengi wanajaribu wachague, na wanajaribu kama wangeshirikisha Mungu, lakini pengine mawazo yao, anachagua na dhana amepata, kumbe amepatikana. Ukipata mke mbaya utakufa kabla wakati wako. Sisi wanaume hatudumu kama hupati mwanamke, kama hupati mwanamke mzuri, hatudumu. Mwanaume huwa anaishi duniani, na wengi hawajajua hii, mwanaume aliumbwa kuwa mfalme, ndio asili yake. Yeye kwa kuzaliwa tu kuwa mwanaume ni mfalme. Ni mfalme kama babake wa mbinguni alivyo mfalme. Na hiyo Mungu ndiye alimwekea. Ana himaya yake ya kutawala kama mfalme. Na mfalme yote huwa anapenda kuheshimiwa. Mfalme yote hapendaki kupigiwa makelele. Anapendaga kusifiwa. Hivyo ndivyo mwanaume alivyo. Wengi mmevunja ndoa wanawake, mmevunja nyumba kwa makelele. Mwanaume hapendagi kelele. Kelele na mwanaume sijui ni nini. Yaani ni sumu, kama sumu ya zongoli. Hatakagi makelele kwa mwanamke, na malalamiko na kumlaumu. Laumu, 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 laumu. Kwanza nikwambie, akikosa hela amepigika, hiyo inamtosha. Iliyobakia wewe mfariji, ili apone vidonda vya ufukara. Mwambie utapata baba, utapata. Mwambie usijali. Unakuta amekaa anapiga hesabu, maisha yamemchapa. Nje amechapika na wengine wanamshambulia, akiingia ndani na wao namchapa. Sasa apone wapi? Mwisho anakosa hamu ya kula, vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo, kansa. Anaondoka, alikosa faraja. Nabii ametuambia dawa kuliko zote ya kumfariji mwanaume aliyechoka na aliyedhoofika na mwenye frustration, dawa kuliko zote ni mke mwema. Azungushe mkono aku ka sauti kanyororo, kamwambie baba, pole pole, najua ni ngumu, pole baba, wala usijari, niko hapa kukuombea, wala usijari, malkia wako niko hapa, tutapata. Inamponya vidonda, inamponya mawazo. Lakini akirudi makelele. Hey, unaona wanaume wengine, wewe mwanaume suruali, huyo babu unamuua, unaua. Jana tumenisikia, mwanaume hupenda kusifiwa. Msifu kama Sara alivyomsifu Ibrahimu, akamwita bwana, boss, mmiliki wa mali. Alimwita Lord, Lord manake ni mtawala, bwana, mtawala mkubwa. Mme wako ndio boss, mme wako ndio mkubwa kuliko wote, mme wako ndio kila kitu kwako.
Dada, dada yangu uliyeolewa, mme wako ndio kila kitu kwako. Ndio maana ulitoka kwako kwa baba na mama ukamfuata huyo jamaa. Kwako ndio kila kitu. Huyu ndiye alishakuwa baba, alishakuwa mama, alishakuwa dada yako, alishakuwa ndugu yako. Yaani ni vyote katika vyote. Mwambie baba, nilishalaza kichwa na miguu na vyote. Wewe peke yako ndio mwanaume pekee kwangu kwa dunia hii. Wewe ndio mwanaume wangu peke yako. Msifie mme wako peke yake. Usisifiage wanaume wa wengine. Yesu anataka tumsifie. Tusimsifiage shetani. Kuna lugha nyingi moja nasikia waumini wengi wanaisemaga, mimi huwa naichukia. Sasa shetani ana nguvu. Mimi sitamkaga hiyo. Shetani ni mdhaifu. Mwenye nguvu ni Yesu. Kwanza namsifia mtu mwenye alishahukumiwa. Hivi mtu amehukumiwa kifungo cha maisha, alafu unamsifia. Yuko gerezani wewe mwanamume unamsifia. Shetani ameshahukumiwa. Ni kiumbe kiovu, kimefukuzwa mbinguni, kikaletwa duniani, na duniani kitatolewa, kipelekwa kuzimu, alafu ndo nasema kina nguvu. Mwenye nguvu ni moja tu. Namfahamu babe mmoja. Alikuja hapa duniani, amevaa mwili wa kibinadamu, akaitwa Yesu Kristo. Haleluya. Akajifanya kama hana nguvu, kumbe na zote. Akajifanya kama maskini, kumbe ni tajiri. Akanyenyekea, akanyenyekea ili anipate. Akashuka chini, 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 paka kaongea na walevi, na wazinzi, na waongo, na wakila namna, ili awapate. Alivyowapata akaenda Kalvari. Huyo bouncer, bouncer kuliko mabouncer wote, Yesu Kristo. Akaenda Kalvari, akasema, ewe mauti, umezoea kuwadunga watoto wangu, sasa njoo udunge hapa uone nacho kufanya. Haleluya. Mauti ikaja kama nyuki, ikamfanya akasema kosea uone, jaribu kudunga uone, hai ni namba nyingine, mimi ni mwanaume wanaume. Shetani alipodunga mshale wa mauti Yesu akasema nimekupata, nilitaka ukosee hivi hivi. Akachukua huo mshale wa mauti akaenda nao kuzimu, akaenda kuchomoa. Akaja akahubiri nafsi zilizo kifungoni. Akaja, haleluya, akainua waliokufa zamani, akafufua mwili wake, akasema nimeshinda. Bausa mwanaume wanaume, akashinda mauti, kaburi na kuzimu. Yesu ameshinda. Oh, haleluya, mshindi mkuu huyo. Ndio napaswa nimsifu. Ni msifu kuliko chochote duniani. Maana mimi hata baada ya kufa, hata nikioza, yeye ataniita kama Lazaro. Lazaro, toka! Haleluya! Tutatoka moja siku hizi. Hata uliolala katika Bwana, usihofu. Kama na ndugu yako, mke wako, mume wako, watoto wako, wamelala moja makaburi haya, usijali. Yuko bouncer wa mauti. Yuko bouncer. Anaitwa Mwokozi Yesu Kristo. Atastamka tu utaka, makaburi yote atafunuka, wafu atatokea. Janet wangu, leo umepata bouncer kwenye hii dunia. Bouncer, bouncer wa ufukara wote. Ni jamaa huyu, ya anashinda ufukara wote. Kwa Janet, yeye ndiye atakuletea mafuta upakae, atakuletea gauni uvae, atakuletea chakula ule, wewe na watoto wako. Huyu ndio bouncer wa kushinda shida zako zote. Kwa Janet, huyu ndio bouncer. Anatakiwa amsifu. Asema, chazi wangu kipenzi, wewe ndio kila kitu. Ndio maana nilikufuata. Wewe ndio kila kitu kwangu. Wewe ni doctor, wewe ni mlinzi. Haleluya. Wewe ni baba. Wewe ni kila kitu kwangu. Chochote nitahitaji dunia hii, wewe ndio utanipa. Mungu atusaidie sana. Msifie mme wako. Usimsifie mwanaume mwingine. Msifie Yesu wako. Usisifie wanaume wengine. Yesu ndio mwanaume pekee yake. Kwako wewe kanisa, jina la Bwana barikiwe sana. Mnampenda. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Mungu nawabariki sana. Haleluya. Sikiliza kwenye ujumbe mwingine. Amen. Imani kamilifu. Bila
bila shaka kama tu mume na mke vijana, mchukue kijana mwanaume na kijana msichana, nao wanapendana. Wanapendana na wanao wanapoendelea na kuanza kujuana wao kwa wao zaidi, mioyo yao inaanza kupiga piga kama moja, kama moja. Unaona? Wana. Bali bado si mume na mke. Ni wachumba tu, si ndio? Ila mapenzi yao yanawashikamanisha pamoja, nao wanaaminiana, naam, iwapo wanapendana. Mkishapendana sana mnaaminiana. Hivi Janet, unatuthibitishia kwamba hakika unampenda Chazi. Kwa sababu saizi umejiandaa vilivyo. Umejiandaa kwa kuvaa shela. Hallelujah. Gauni la harusi na shela kichwani, kuonyesha kuna mtu ataifunua. Kwa hiyo umedhamiria kabisa kuonyesha unapenda. Hadhara hii inashuhudia kwamba umepania kabisa kwenda kwa mwanaume Chazi. Kama ambavyo bibi harusi anapania kabisa kwa kufunga na kuomba na kuacha mambo ya ulimwengu yote, anamaanisha kabisa kuungana na Kristo. Na kila wimba na uwimba anamaanisha kabisa, paka unaingia moyoni, paka furaha inapita, machozi yanatoka. Ni kwa jinsi anavyomaanisha kabisa na kupania kabisa na kwa kumpenda kabisa Yesu, paka najisikia kama namuona. Hata haitapita muda kizidi sana, ono linatokea. Nimemuona Yesu, nimeona nguzo ya moto, nimeona malaika. Ni kwa sababu unampenda sana. Amen. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Hallelujah. Wakipendana sana wanaaminiana. Janet ataenda kwa Chazi, atalala fofofo, haogopi kwamba atamchinja usiku, kwa sababu anampenda. Naye Chazi anamwamini mke wake sana hivi kwamba akileta chai haamini kwamba ameweka sumu, hata hana wazo hilo. Akipika hata chakula anakula kwa moyo wake wote. Yote hiyo ni kutokana na kupendana. Upendo huleta imani. Maumbile yalikupa upendo, utake ustake. Ukiwa kitoto kichanga, ukitungwa mimba kwa mama chini ya moyo wake, ulimpenda mama hujamuona, na alikupenda hajakuona. Mapigo yote tumboni ukipiga hivi, ulipata chakula kwa mama kupitia kitovu. Kwa Mungu alikuunganisha kupitia mama. Kuna mapenzi ya mama yako tofauti na mapenzi ya mke. Wengi huchanganya mapenzi ya uzazi na mapenzi ya mke. Ni vitu viwili tofauti. Nisikie sasa. Ndipo mama akakuzaa kwa utunga, akikusukuma kwa nguvu, hata ulipotokea duniani ukalia ngengenge. Mtu wa kwanza kumpapasa kifuani ni mama. Hiyo ilileta upendo zaidi. Chakula cha kwanza ulichowahi kupata mdomoni ni ziwa la mama. Hiyo ilikuunganisha upendo na yeye. Ukanyonya, ukapata vitamini. Ukakua miaka miwili unanyonya. Vitamini kuu Mungu alikuwekea kifuani. Ziwa kubwa la kushoto na dogo la kulia. Agano la kale na agano jipya, Mkristo unanyonya. Mungu pia ni mama. Mungu ni baba, pia ni mama. Anajitaga El Shaddai. El Shaddai manake Mungu anyonyeshaye. Ana maziwa mawili Mungu. Hunyonyesha watoto wake wa kiroho. Ziwa la kushoto kubwa agano la kale, ziwa la kulia dogo agano jipya. Mtoto ananyonya kupitia maziwa yote mawili. Na mtoto wa kawaida huwa ananyonya hili hili hili, ananyonya kama vile limekinaya na kuja la pili. Na ananyonya nyonya nyonya, unasikia na usingizi. Hivyo ndivyo Mkristo halisi aliyezaliwa mara ya pili hunyonya nguvu kutoka kwenye agano la kale. Akisoma agano la kale, akisoma anarudi kwenye agano jipya, aone ilikuwa inaleta mfano gani. Anasoma na anapata nguvu za kujazwa Roho Mtakatifu. Mungu ni mama pia. Na ndio maana akasema mimi huzaa. Mungu anazaa. Haleluya. Anazaa kiroho. Waislamu wanasema Mungu hazai, hawajui. Wenyewe wanazungumza vya kimwili, si tuko vya kiroho. Jina la Bwana barikiwe sana. Ndio maana unatakiwa uzaliwe mara ya pili, na unazaliwa mara ya pili na nguvu za Mungu ndiye anakuzaa mara ya pili. Mungu unatusaidie sana. Mnapendana sana hivi kwamba mnaaminiana. Ni upendo tu pekee wewe na Kristo ndio unakufanya umwamini sana Yesu. Hivi kwamba unaweza kusoma Biblia mpaka ukapata ufunuo, ni kwa sababu ya kumpenda.
Amen. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Hakika wapenzi wawili wanaokaa pamoja, mme na mke, wanaopendana vizuri, hata wamekoleana mpaka wanajuana lugha za ishara. Nao mme wako ameshaondoka, ameenda nchi ya mbali kama Marekani. Nao ungemwandikia message kwenye simu. Haleluya. Baba mpenzi, mme wangu kipenzi, nimeosha vyombo, nikaosha na watoto, nao wamelala. Asa, nimekuelewa mke wangu. Hata hujasema, anaelewa lugha unayosema, kwa sababu mnapendana sana hivi kwamba hata kama hujasema, ameelewa unasema nini. Hivi ndivyo Biblia tunapaswa tuisome. Umejaa sana upendo wa Mungu hivi kwamba ukisoma Biblia, hata kama haiko katika udhahiri, unaelewa Mungu anasema nini. Niwape kakitu kadogo mahali fulani, ili uone mapenzi yanavyofanyaga Biblia kuwa hai. Nionyeshe kadogo tu. Ninavyo vingi, vingetuchukulia muda pengine nipoteze na somo langu, na kikadogo tu. Ukipendana na Mungu, atakuonyesha vitu viko katikati ya mistari. Biblia haiko dhahiri. Biblia imeandikwa kwa mafumbo hivi kwamba wenye elimu akisoma hawapati. Na Yesu akasema, namshukuru Mungu kwa kuwa ameficha wenye akili na hekima, akafunua watoto wadogo. Hivi kwamba kweli za Mungu ziko katikati ya mistari. Sasa moja ni hii. Tunasoma Ibrahimu alikuwa mzee wa miaka 75 na Sara 65. Wakaenda umbali wa kutosha, Ibrahimu akafika 90 na Sara 80. Wazee sana. Paka wameshawishiwana kwamba tunakufa bila mtoto. Wakamshawishi mtoto Hajiri, binti yule, wakapata mtoto. Lakini Mungu akasema sio huyo Hajiri, lakini ni Sara atakuzalia mtoto. Na wa kwanza kucheka kabla Sara hajacheka ni Ibrahimu alicheka. Wakati Mungu aliposema Sara atakuleta, akasema hey, baba, acha tu Ishmaeli aishi mbele zako. Mtu wa miaka 100 kwamba kwake atapata mtoto. Mungu akasema, nakwambia ni Sara atakuletea mtoto. Sio Hajiri. Kwa habari ya Hajiri, yani kwa habari ya Ishmaeli, naye nimekusikia, atakuwa taifa kubwa, hiyo sawa, ni maisha ya kawaida. Lakini kwa maisha ya kiroho, agano langu thabiti naliweka kwa Isaka, atakayezaliwa na Sara. Mnanipata? Haleluya. Wazee sana. 17, ukisoma Mwanzo 17, Mungu akashuka na jina la El Shaddai. Kiswahili wametunyima maana fulani, wamesema Mwenyezi Mungu. Ni El Shaddai, Mungu anyonyeshaye, Mungu mwenye maziwa mawili. Alishuka amtie nguvu Ibrahimu, mwili mnyonge urudi kuwa kijana, na Sara mwili wa kizee urudi kuwa mwili uweze kupata mayai na akastahimili ujauzito. Haleluya. 18, Mwanzo 18, Mungu akajidhisha kwenye mwili wa kibinadamu, akaja kara na nyama, akiwa amesindikizwa na malaika wawili. Yule wa tatu ni yeye. Na ukitaka kujua ni yeye, Yesu mbele kwa Mafarisayo anawaambia Mafarisayo, ninyi mnataka kuniua, Ibrahimu hakufanya hivyo. Wakasawi, hata miaka 50 hujapata, ulimwona wapi Ibrahimu? Asa, kabla Ibrahimu asijakuwako mimi niko. Akasema, Ibrahimu aliniona akanishangilia. Mbona ninyi mnataka kuniua? Mbona yeye Ibrahimu hakuniua, alinipa na nyama nikala? Hallelujah. Ah, wakabaka nasha. Kumbe aliyemtembelea kule Ibrahimu alikuwa ni yeye. Wakati alikuwa na mwili usiozaliwa na baba na mwanamke. Alikuwa na mwili ulioumbwa kwa elementi 16. Amina. Ndio mbele tunamwona Melkizedeki, hana baba, hana mama. Yule ni Yesu, kabla hajafaa mwili wa kufa. Tuko pamoja? Basi nikwambie, Mungu, tendo la kuja kakaa kwa Ibrahimu na Sara, walipopata uwepo wa Mungu, kumbe wananyonya nguvu. Alivotoweka kesho yake, binti na kijana. Na lakini huweka ipata kwa udhahiri. Nadhani kuonyesha vilivyoficha maana fulani. Jana walikuwa wazee. Kesho Ibrahimu anamhofia mwenzake kuolewa. Nani angeoa bibi kizee wa miaka 90? Anasema tunaenda Gerari, ulivyo mzuri watakuoa. Bibi wa miaka 90 nani angemuoa? Cha ajabu, yule bibi mwenye maziwa yaliyo chapati saa 11. Walipoamka asubuhi saa 6. Tumaziwa tumesimama.
Uso leo kunjamana na makunyanzi shingoni menyoka. Kamekuwa kabinti kazuri. Nini mbele za uwepo wa El Shaddai? Kuna kitu kilitendeka. Na ili Mungu atujulishe kitendeka nini, akaruhusu njaa. Ili isimulie Biblia kwamba Sara anataka kuolewa tena. Kumbe kule Gerari kulikuwa na mfalme kijana Abimeleki. Anataka msichana wa kuoa. Na jana Ibrahimu walikuwa wazee. Lakini siku hiyo wanaenda Gerari, la wanasema Mwebrania amekuja na queen. Amekuja na binti mzuri. Na zamani msichana mzuri kuliko wote ni wa mfalme. Usisubutu kuoa, watakuwa. Na ndio maana Ibrahimu akasema, mama niokoe. Usuli ulionao, nakufa mama. Wataniua. Yuko na 100 kwenda 100, huyu yuko na 90 kwenda 90. Walikuwa anakaribia 90 na yeye anakaribia 100. Sasa wataniua. Nana naoaga bibi kizee. Nini kilitendeka? Ndio ujue nini kilitendeka. Kwa Biblia imeficha siri katikati ya mistari. Na kweli yule Abimeleki akajiandaa kumuoa. Akakuta binti mzuri kweli kweli. Wakamweka chumba cha kumwandaa binti. Mnaita nini? Kutawa. Wamemweka kwa chumba cha kutawa ili kesho yake harusi endelee. Ndio Mungu akamtokea Abimeleki usiku, saa wewe ni maiti. Nini anasema umechukua mke wa mtu? Na umechukua mke wa nabii wangu. Hivi unavyoongea na wewe nimeshaipiga nchi yako. Na wewe mwenyewe nitakupiga. Harakisha sana asubuhi, rudisha mke wa mtu. Sasa baba, wajua siwezi kukutenda dhambi. Sasa najua ndio maana sitaki kunitende dhambi. Nataka ufanye hivi. Chukua ng'ombe, uende kwake yule anayesema uongo akuombe. Kwa kuwa ni nabii wangu. Asipo kuombea na kuwa. Mbona mimi ni mwenye haki yenda mesema uongo? Na kuambia hivi, yule ni nabii wangu. Mungu akisha mtia mtu mafuta, Mungu akisha mfanya masihi wake, usinene neno lolote dhidi yake. Hata yuko makosani, sio makosa yako haikuhusu. Wewe kwako ni baraka. Yeye makosa yake anamuhusu na Mungu, wala hakuhusu wewe. Musa katiwa mafuta na Bwana na akapata kibali mbele za Mungu. Kosa lake lolote ilikuwa linamhusu Mungu peke yake. Halikuhusu wana wa Israeli. Ameambiwa piga, kanene mwamba, akapiga. Salikosea. Wana wa Israeli shida yao ilikuwa ni Musa kukosea au shida yao ni maji? Alipopiga maji alitoka hakutoka. Kwa wenyewe shida yao ikaisha wakanywa. Swala kupiga ni Musa anajuana na Mungu. Kwa lugha ya kiroho nabii hakoseaga. Hata kosa lake ni baraka kwa waamini. Chunguza kwa Biblia yote utaona manabii mapungufu yao yote ni neno la Mungu. Kwa huna budi kumwamini nabii wa kweli kwa sababu Mungu amemthibitisha huwa hakosei. Na akikosea Mungu ameruhusu ili aweke kitu fulani neno lake kwa utukufu wake. Bwana nawabariki sana. Narudi hapa. Wakipendana sana hawa watoto vijana. Kabla kuoana wako kwenye uchumba tu. Wanashikamana sana pamoja. Nao wanaaminiana. Naam, iwapo wanapendana. Kupendana kweli kweli. Nawe wajua ya kwamba msichana huyu anakupenda. Naye anajua ya kwamba wewe unampenda. Mna matumaini, mnaaminiana. Mnaaminiana ninyi kwa ninyi. Kama sivyo afadhali msioane. Umenisikia Charles? Umenisikia Janet? Kama haijashika kabisa ndani. Yaani Chazi, sasa hivi Janet sio wazo kuu lilo kutawala. Kama hisivyo, achana nayo. Janet, kama sasa hivi na kwanza mechumbiana, Bwana Chazi sio wazo kuu ndani yako. Kama sivyo, achana nayo. Watoto hao wanapofikia kupendana, maisha ya ujana ya mapenzi huwa yanafutilia mambo yote, hata wokovu. Huwa yanafutaga. Hata nikihubiri hapa wakiwa hapa kama ni wachumba wanawaziana. Wanaweza kutoka unasema mhubiri alihubiri nini? Asa unajua sikuisikia vizuri. Mawazo yalikuwa kwa Janet. Na Janet mawazo yalikuwa kwa Chazi. Huwa inashika hivyo na wala sio kosa. Mungu aliruhusu iwe hivyo ili kuonyesha upendo wa dhati wa Kristo, wa bibi harusi na Kristo ukiokoka. Ukiokoka kwa mara ya kwanza huwa ni kama kesho unanyakuliwa. Na unawaka moto na aibu yote inakwisha. Unaweza kaenda nyumba hadi nyumba ukishuhudia. Na watu wanakushangaa umepatikana nini? Mapenzi ya Yesu.
mapenzi yamekuja hivi kwamba kila kitu duniani hakina maana. Paka wale wakubwa wa imani waliokolea wanaanza kukurekebisha kwamba sasa uwe na kiasi. Unaona jinsi hivyo ni mapenzi, hivyo mapenzi ya kijana wa kiume na kijana wa kike wanapofikia kuwaka mapenzi. Usubutu kuwakatalia. Usubutu kuzuia. Utaleta madhara. Utaleta madhara. Nishawahi kushuhudia binti mmoja, wazazi wanaweka masheria, sheria magumu. Afu kijana anashindwa kutekeleza. Akamwambia kijana, wakikusumbua zaidi, utanikuta niko nyumbani kwako. Alafu tuone watafanya nini. Akanijia mimi. Asa pastor, wazazi naona wanafanya hii. Alafu wanataka wamalize vyote kwa jamaa. Sasa mimi naenda kula nini? Anataka mkombe vyote. Sasa akimaliza, mimi naenda kula nini? Pasta niombe, ongea na wazazi. Wakiniletea za kuleta wakaenda kukaza, nitaenda kwa ndugu. Hiyo utaweza hiyo? Ni mapenzi ya mene. Hata akimteta kijana kwao, anaenda kumwambia. Unaona mapenzi yanavyokuwa? Muda huo dada, ndugu au wazazi, msiseme chochote dhidi ya mwanaume yule. Huyu binti ataenda kusema. Amempenda kiasi cha kwamba hasikii mtu mwingine yeyote. Pa unaweza kusema hivi wamemwekea limbo hata sio? Ni mapenzi halisi. Na hayo ndio yanatakiwa sasa, mapenzi ya kiroho kwa mteule na Kristo. Yakifikia hapo, ndugu yangu, utaingia kanisani, utafikiri ni mlevi aliyeonja baa, aliyegusa baa. Yaani utasikia uwepo na makelele, haleluya, haleluya, ni kwa sababu ya mapenzi yako wewe na Kristo. Mungu atujalie sana. Amen. Wakati mimi nikiwa mwongofu mdogo tu mchanga, nilikolea sana hivi kwamba mara nyingi nuru iko inatokea nyumbani. Mama yangu akadhani wameniroga. Nikasema sijarogeka. Ni nguvu za mbinguni zimenifanya kitu fulani. Siku moja nimeweka Biblia wazi hivi, naitazama hivi, maandishi meusi naona ni meupe. Afu yakawaka yakapitiliza mpaka yakaweka ukungu, yakaanza kuchomoka kwa Biblia yanachorwa moyoni. Yanachorwa, yakachorwa mara tatu, sikujua kilichonipata. Kumbe nimepiga makelele. Nimejigaragaza, naona nuru tu imenichoma hivi. Alafu kulikuwa na dari, sioni dari, naona imeniunganisha na mawingu. Niko napiga makelele, nikanena kwa lugha. Nikaona wakati mzuri sio wa kawaida. Mungu ni ajabu. Mungu akiingia kwenye moyo halisi wa mwanadamu na moyo ukajaa mapenzi na Mungu, hakuna kitu kitakuzuia duniani. Nilikuwa naweza kutoka saa 8 za usiku, saa 9 za usiku, siogopi mbwa mkali, siogopi mwanadamu wote, siogopi bunduki, siogopi chochote. Inaondoa kifo kabisa. Alafu uko huru muda wote. Ni mapenzi ya mtu Mkristo halisi na Mungu yakishakolea. Ndio maana unaona mitume walikuwa wanajitoa muhanga kuchinjwa. Ni mapenzi yamekolea. Walikuwa kifunga mikono, minyororo na miguu, wako gerezani wanaimba. Mapenzi yamekolea. Amina. Wanampenda Mungu hivi kwamba hawajali kufungwa minyororo, hawajali kufungwa mikono na miguu. Wanaimba, wanaimba, wanaimba mpaka nguvu zinashuka, zinavunja minyororo, zinafungua gereza. Huyo ndiye Mungu tunayemtumikia wapenzi. Kanisa limepoteza kitu fulani leo. Wamepoteza mapenzi halisi ya moyo na Mungu. Wamekweka mapenzi yao kwenye TV, mapenzi yao kwenye masimu haya na matablet na vitu gani, mapenzi kwenye mambo ya ulimwengu, mapenzi kwenye hanasa za ulimwengu. Mapenzi ya Mungu yamekufa. Ndio maana husikii uwepo kanisani. Husikii ile kwikwi za maombi ya kwikwi yaliyodidimia kanisani. Huoni watu leo wakiomba na kushusha machozi mashavuni. Hamna leo. Kanisa limekuwa kame, watu wakavu, wakame. Ibada za kidesturi na za kawaida, hizo ndizo zinazoendelea duniani. Lakini wachache wa Bwana waliochaguliwa kwa neema, Mungu atawachomoa. Watarudia Mungu yule yule, nguvu ile ile, uwepo ule ule. Jina la Bwana barikiwe sana. Mungu aliahidi jambo hilo na litatendeka. Mungu nawabariki sana. Nafikiri msinichukie. Naona kama nawachukulia muda sana. Ni kidogo tu, namaliza kidogo tu. Kwa hiyo, mnapaswa kupendana hivi watoto. Mnapaswa kupendana hivi kwamba hakuna kitu kitapita katikati. Hata wembe usipite katikati. Mfikie kupendana, hakuna kitu kitakatiza wakati yenu katikati. Msiruhusu jambo hilo. Oh, Mungu nawabariki sana.
niwaambie wapenzi. Charles, wewe ndiwe ulimchafuta dada Janet. Wewe ndiyo ukampenda. Na ndivyo inavyopaswa. Na umejiridhisha sana hivi kwamba ukamshawishi babako na mamako wampende Janet ili wamtolee mali. Ukamshawishi mchungaji ili aseme okay, ngoja tulishughulikie. Kwa sisi hatuja kutafutia ndugu yangu. Kwa kama tutapata changamoto yote ni wewe mwenyewe. Ikikushinda tushirikishe tukuombee kama ulivyotushikisha tukakufurahia. Sasa na naomba mnipate vizuri. Janet, kuna jambo fulani nataka ulijue. Ulipopendwa na Chazi, nyuma yake Chazi kuna familia. Familia yote imekupenda. Mabinti wengi huwa wanasahau hilo. Dada Jana, tujue mzee Sinkonde amekupenda. Si yeye tu, na familia yake yote nyuma, kina Sinkonde wote wamekaa vikao kushughulikia mahali yako kuonyesha wanakupenda. Mama na familia yake nyuma, wajomba wa Chazi wameshughulikia kuonyesha wanakupenda. Kwa kijana anapooa hajioi peke yake, anaoa pia na familia yote, tumeungana kumleta huyo binti. Hasa wengi mabinti wao mnajisahau, unadhani ni huyo tu mwanaume peke yake. Ndio muheshimu wazazi, usiwaheshimu. Hapo ndipo mnaferi. Maisha baada ya ndoa. Maisha baada ya ndoa. Sasa nikwambie Janet, kosa ambalo unaweza kujisahau kafanya ni pale utakapofikia kuonyesha unampenda Chazi peke yake, afu mama Chazi humpendi, afu baba Chazi humpendi, afu dada Chazi humpendi. Imekukata. Familia ikisha kukataa, hata ukipendana Chazi haikusaidii. Watu wengi hawajui hiyo. Ndio maana sasa leo nahubiri kwa mtindo mwingine. Leo naenda kivingine. Wengi mnajisahau, kadhani ukipendana mume wako yatosha. Unapaswa mpenzi wa hiyo familia yote. Dada Janet, nikwambie, huna njia ya kuvunja mapenzi ya uzazi ya Chazi na mama yake. Huna njia. Kwa sababu kabla Chazi hajakupata wewe, alianzia kwa mama. Kuna kitu ambacho hata ufanyeje Janet huwezi kukivunja kwa Chazi na mama. Ila mapenzi ya mama na mapenzi ya kwako na Chazi ni mengine. Kwa hiyo mapenzi ya uzazi huna njia kuyavunja. Hata ufanyeje, Chazi na mama ni wasiri. Ni wasiri sana. Sana sana. Chochote ungemlaumu mama Chazi kitamuumiza Chazi. Atakuvumilia tu kwa kuwa ni mke, lakini umemuumiza. Ukidhani kwamba utavunja mapenzi ya uzazi, huna njia kuyavunja. Amina mama. Amina. Umeshaona? Huna namna ya kuvunja mapenzi ya mzazi na kijana. Huna namna. Una Janet, unavyoona Chazi alikupenda, ushawishi ulitoka kwa mama. Naombeni mniwie wazazi, mniwie radhi kidogo. Kijana anapopenda binti, wa kwanza kumwambia huwa ni mama. Sisi tuna mapenzi kwa mama. Mimi nilimwambiaga mama hivi, usisubutu huyo. Naacha. Kwamba nikioa mtu ambaye mama hampendi, ina maana gani? Nikajaribisha pengine. Binamu mmoja kanipenda sana. Nikamletea mama saa, wapi wapi? Unampeleka huyo wapi? Hata uje hapa kujenga sitatoa. Kasebo, hata mkizaa watoto watakufa. Leo nimekuja kuliona neno inasema usioe binamu wa karibu wala wa mbali. Na mama alinikatazaga, mama Mungu akubariki popote ulipo.
Mmenipata? Kwa hiyo ukitaka Charles azidi kukupenda na aone wewe ni mke mzuri, mpendee mama yake. Manake mama Sikonde amekupata wewe ni binti mwingine nyuma ya Chazi, umemongezea familia, na anataka huyo binti yako, binti huyo uliyemleta amkolee kama vile watoto aliowazaa. Kama tu anavyokupenda ndivyo ampende na Janet. Na Janet ajipendekeze kwa mama kwa vyovyote, kwa maana hata hivyo ndio mama. Amen. Oh. Apende dada zako. Janet upende mawifi. Ndipo umempata Charles. Sisi mababa watu tuwaweza kuogopwa. Akakujia kwa heshima zote. Lakini kwa mama, kwa mawifi wao wanaonyesha makucha. Wao wanaonyeshaga makucha kwa mama na mawifi na kwa mashemeji. Lakini kwa baba wanajifanya. Lakini kujifanya tu. Na akisha mdharau mama au mawifi wa nini, amemdharau na baba. Tuko pamoja penzi? Nimesoma habari za Ruthu makusudi ili niwaletee huu ujumbe. Boaz anamwambia Ruthu, tumeshaambiwa mambo yako. Jinsi ulivyo mwema. Na watu wakuona kuzunguka, hata wa kwetu familia yetu imesharizika na wewe. Mama mwema. Hupendwa na jamii yote. Jamii yote wa inampenda na kumheshimu na inamwitaga baraka. Jamii yote. Huyo ndio mama mwema. Hana maadili ya ovyo. Ana maadili mazuri. Anaheshimu ndoa yake. Hatuumiwi na mambo ya kizinzi. La, ni mstahiki. Ni mama mzuri. Anaheshimu ndoa. Huyo ni mama mwema. Anatunza watoto. Anajari watu nyumbani mwake. Anajari wakwe. Anajari mawifi. Anajari hata nyumbani kwao. Kwao na huku kote ni sawa sawa. Anajari vizuri kabisa. Anajari wageni wajao. Na kia anayeondoka anasema, ah mama nani? Lo, Janet. Janet ni mke mzuri sana. Kila mtu anasema, Janet ni mwanamke mwema. Tabia yako, mwenendo wako, jibu yako, mtu akikuuliza swali unavyojibu kwa hekima. Anajua wewe ni mke mwema. Kwa inaambatana mambo mengi. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Amen. Wazazi umesikia hawawezi, wanaumwa. Nenda mara moja, hata hawajakupigia simu. Umesikia fununu tu. Nenda, nasikia mama unaumwa. Nenda, shughulika. Si unapiga deki, si unamfanyia nini? Unamfulia nguo, si unafanya nini? Unampikia chakula? Hivyo. Hivyo ndivyo amekupata. Huo ndio wanawake mwema. Si anajifia na huku Janet yupo mke wa Charles. Ah. Hebu na watu wapate mke mwema. Hallelujah. Katika hiyo jamii atakuwa baraka kwa familia nzima. Na kijana atajisikia vizuri. Ha. Anasema ukiwa mke mwema, mme wako atajulikana miongoni mwa wazee. Heshima yako ndugu ni dada akikuheshimu. Na akikuheshimu akiheshimu jamii yako. Hiyo ndio heshima yako. Kila mtu atakuheshimu kwa sababu una mke mzuri. Una mke wa kweli. Mungu atusaidie sana. Dada Janet, Mungu akubariki sana. Hey. Kuna, hebu nitumie lugha tu ya kawaida lakini kwa ajili ya masuala ya kiroho. Kuna akina Karupyoto. Karupyoto anatoa maneno kwa Janet, anapeleka kwa mama Charles. Anatoa maneno kwa mama Charles, anapeleka kwa Janet. Hao ni Karupyoto. Usiwasikize hao. Watajifanya wanakupenda lakini hawaji kuwa wakwe zako. Ni waongo hao. Wala usio na marafiki wa jinsi hiyo. Rafiki yeyote anayekutenganisha na familia ulikoolewa sio rafiki. Anayekwambia mambo mabaya ya ulikoolewa, huyo sio rafiki, ni Karupyoto. Nimembatiza hilo jina, ni Karupyoto. Huyo ambaye anakufanya uwachukie ulikoolewa,
anakuwa. Anakuwa katika mahusiano ya kijamii na utaonekana mwanamke mbaya, kumbe wewe ni mzuri. Mungu unasaidie sana. Ukisikia mama chazi anauma au baba au if, au nani wako nyumbani pale, nenda kafanye jambo lolote. Jitolee. Ndoa ni kujitolea. Wakati mwingine hata hujaitwa kujitolea, ila unasikia fununu tu, kwako ni amri kwenye hiyo familia. Amina. Saidia jambo lolote lilo ndani ya uwezo wako kusaidia, na ijulikane kama unapenda hiyo familia. Kama naipenda utaitumikia. Mungu natusaidie sana. Maisha ya ndoa kwa ujumla ni kujitolea. Na chazi hivyo hivyo upande ule wa pili. Chaza kisikia tu fununu kidogo jambo fulani, labda kuna anaenda kwa wakwe, ni mkwe wa heshima, afanye jambo lolote lilo ndani ya uwezo wako kusaidia jambo fulani. Ukweni, Mungu unatusaidia sana. Na unamchukua Janet twende nyumbani tukaone wazazi. Unaweka mahusiano mazuri kati ya wazazi wawili. Mkifanya hivyo, ninyi ndio mtakuwa daraja la hawa wazazi wawili, ni vile mtakavyoishi kwa maadili mazuri. Mungu nawabariki sana watoto. Tunawapenda. Wengi tumesherekea hivi, lakini baada ya ndoa waliishi vibaya. Si vibaya kwamba wamejebisha, wamemwebisha hadi mchungaji, hadi kanisa, hadi jamii yote. Pastor hakumjua huyu mtu. Unaona jinsi ambavyo ni kwa sababu hukuzingatia. Hukujali kwamba ukaishi vizuri kwa madi mazuri mbele ya ile jamii. Ile jamii ilikugaramia. Hakuoa nani Charles peke yake. Walitoa mahali za familia. Sio Charles aliyetafuta hizo mali. Jamii, baba na mama na familia nyuma yao walitafuta, wakakugaramia ili uje uwe wao. Tazama watu hao walivyokupenda. Wamekupenda hivi kwamba kwao ng'ombe haikuwa kitu. Fedha haikuwa kitu. Wakatoa ili wakupate. Kwa kuwa wamepewa masheti na wazazi upande wa pijama, tupeni mtu wetu. Hadi wanasema mtu wetu. Tupeni mtu wetu. Sasa mnafanya hivi na hivi na hivi. Na ile sio kulipa. Ile ni kuwasuzisha tu moyo. Wajisikie tu vizuri, wamwachilie kwa uzuri, waone mnathamini. Unapotoa ni kuonyesha, je, unathamini? Sasa tayari familia ya chazi imethamini, imekuthamini. Imenyenyekea kwa gara. Na inapoenda upande ule wa pili kwa kina Roga, inanyenyekea. Wakipiga tu hivyo sasa, jamani ni kweli. Lakini mtu huyu radhi. Tunaunganisha tu huko. Jamani tuone. Hivyo wamekuwa kinyenyekea, hawana maneno makali. Lengo ni wakupate. Kama Yesu alivyokuwa ananyenyekea. Anashuka chini. Njaa imemuma. Hata ajara tangia asubuhi. Kote huko ni kunyenyekea. Yesu anahangaika. Nini hiyo? Nataka mke. Tabu yote Yesu ndiyo. Wakati mwingine hakula, akalala na njaa. Wanafunzi wakamwambia, Bwana, mbona hujala kitasa? Mapenzi yangu ni kufanya, furaha yangu, chakula changu ni kufanya mapenzi ya Baba. Nimetumwa nitafute mke. Kwa alivumilia vyote. Kuna wakati kafika, gharimia sasa mke wako. Masheti ya mahali, upigwe viboko 40 kasoro kimoja. Azani niko tayari. Akatenga mgongo, wakapiga viboko. Acha mijeredi. Mijeredi ni ya pili. Wengi wanajumlishaga watu mijeredi na viboko. Viboko ilikuwa tofauti na mijeredi. Viboko alipigwa viboko 39. Na Biblia ikasema kule katika Zaburi, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Leo wanasasa daktari akiwepo hapa ataniunga mkono. Wamekuta magonjwa sugu duniani yako 39. Na Yesu alipigwa viboko 39. Kila kiboko kikuwa kinatoa ugonjwa sugu. Kansa na ikiwemo. Hallelujah. HIV na kadhalika. Magonjwa 39. Na Yesu alipigwa viboko 39. Ndipo akaja mijeredi. Yote hiyo ni mahali. Anatenga mgongo, anapiga mjeredi mpaka nyama zikaisha umu. Zikabaki mbavu zinatetemeka. Nini? Mahali ya kumpata mke. Wazaa haijatosha. Hatuja kupiga nyingine kubwa sasa. Hiyo ilikuwa ni hodi. Sasa yenyewe ni kifo. Akasema niko tayari. Akaenda kavari, akatoa mahali ya uhai wake. Ampate mke. Alafu huyo mke asimheshimu Yesu. Huyo mke asiheshimu malaika.
asiyeheshimu ishara na maajabu, asiyeheshimu vitu vya Yesu, asiyeheshimu Biblia, huyo mtu asiyeheshimu jamii ya Yesu iliyomzunguka, malaika pamoja na Biblia na vipawa na huduma tano, vyote ni mali ya Yesu. Huyo bibi harusi anadharau huduma tano, anadharau nabii, anadharau Biblia, afana sana mimi ni Yesu tu. We, Yesu sio peke yake, kuna vitu viko nyuma yake. Unaikataa Biblia useme nampenda Yesu? Unakataa ibada useme nampenda Yesu? We ni mungu. Kama nampenda Charles, utapenda na vyote nyuma ya Charles. Na kama nampenda Janet, utapenda na vyote vilivyo nyuma ya Janet. Hivyo ndivyo ilivyo. Hata muwe Sumbawanga au muwe mbali, muda ukapita, fanyeni kitu fulani, zawadi kwa wazazi. Fanya zawadi. Wazazi ni muhimu sana. Sana sana. Nishawahi kuhubiri ujumbe hapa, nani kama mama? Nikasema siku moja nitahubiria nani kama baba. Jina Bwana barikiwe sana. Mnampenda wapenzi. Ninayo mengi hapa ya kunena, ingetuchukua muda. Namalizia tu nuku moja, tumemaliza. Maonyo haya yanatosha. Kama mtu akusikia ameshasikia. Kama huwezi kusikia haya hata mawili matatu, huwezi kusikia hata ningenena 100. Bwana tujalie sana. Mnampenda. Amen, amen. Hallelujah. Amina. Namalizia tu haya, hii ya mwisho. Ya mwisho tu. Ndoa ni kutegemeana. Dada Janet, huyu mwanamume amemwacha baba na mama, aenda kuambatana na wewe. Ujue Janet, inapofikia wewe kuwa mama nyumbani, Charles atageuka kuwa mtoto. Na sasa hivi kabla hujapata mtoto, kachanga wako ni Charles. Anahitaji umuhudumie. Anakutegemea. Hata rudi tena kwa mama Sinkonde tena. Wewe ndio ukimcheleweshia chakula, amekaa tangu alivorudi kazini saa 10 mpaka saa 5 usiku hajala. Yuko kwenye kocha kijigeuza kichwa hivi kinyonga, napata usingizi. Hata hajapelekewa chochote. Yeye amebonyeza simu yake mpaka amejichokea mwenyewe. Hakuna hata anayemwambia chochote. Wewe uko na zako kule jikoni na hata hushiriki kwa wakati. Itakuwa amepata bahati mbaya. Lakini apate mke mwema mzuri ni yule anayejali. Anajali maisha. Na sifa ya mama moja wapo kubwa ni mapishi. Mapishi yawe vizuri na yawepo kwa wakati. Vionjoonjo, vikoleze koleze, mambo yawe nini wanaita nini siyuku vye vizuri vizuri. Jamaa hajakaa vizuri, hata kama hajanunua nyama, hata marage yana mchuzi dada, hata mboga za majani zina mchuzi. Mpakulie kitu fulani kwanza awana burudika wakati naenda kupika. Mwanaume upenda kubembelezwa na unajua we, nyinyi mnajuaga nyinyi mnapenda kubembelezwa. Hata wanaume anapenda bembelezwe. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Wazazi wa zamani mnakumbuka jinsi mlivyo wazuri. Akiwepo na mama yangu namsifia kwa yote yaliyo ndani yake. Mungu akubariki mama yangu kipenzi. Jinsi umetuishia maisha. Tuliona unavyomheshimu baba na sisi tukajua kumbe baba huwa anaheshimika namna gani. Baba, kama Mungu atawajalia chazi, Mungu akawajalia watoto wa kike na wa kiume na wa kike. Dada Janet, usije ukapoteza mapenzi ya mume wako ukapeleka kwa watoto. Watoto wana mapenzi yao, baba ana mapenzi yake. Niko anakumbuka jinsi mama angechagua. Kama ni nyama mpika, anachagua nyama nzuri kuliko zote kwenye chungu. Nyama nzuri kuliko zote ni ya baba. Leo heshima ya wanaume inakufa. Changanya na vitoto na vingine havijatoa hata kamasi na baba yuko hapo. Ni kumdharau baba. Vitoto saizi havina adabu, chapu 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 chapu, baba hajara, vimeshamaliza na nyama. Zamani sisi tulikuwa tunapiga mchuzi tu mpaka wakupe nyama. Ni mchuzi tu. Sasa vya sasa hivi hakuna kusubiri, vimemaliza baba na baka na shaka. Na baba alivyo mstaarabu anaona tu watoto acha wale. Afu hata ulizi baba umekula au umeshiba, hata hujui kama ni uko na zako. Ni mkosi. Ukipata mko hii sio, ni mkosi kabisa. Ni mkosi kabisa. Nataka mke anayejali mume.
na kumpa kipaumbele. Ndio baba mtafutaji, ndio mtafutaji. Hakikisha amepata na amepata nguvu, ila katafute tena. Na yeye baba alivyo huwa anataka naye watoto wake wawe wamekula. Pia usije ukampa tu baba basi afu mtoto amekufa njaa. Na hapo baba hatakubali. Baba yeyote wa kweli huwa anajali watoto wake. Unasikia mama, watoto wamekula? Maana kama hajara afu mimi umeniwekea. Nataka watoto washibe kwanza. Anasa wamesha shiba kabisa. Hii nilikutengea tu watoto tayari. Hapo babu utampata. Mungu atujalie sana. Wapenzi, namaliza nuku ya mwisho hii tu. Hadithi ya mashangu. Kwa hiyo basi. Kwa hiyo bali sasa, mwanamke mzuri ni ruru katika taji ya mwanaume. Anapaswa aheshimiwe. Mwanamke mwema anapaswa aheshimiwe. Wamama wazuri wote akiwepo na mama yangu, asubuhi ya leo na waheshimu katika jina la Yesu Kristo. Nikimheshimu special kabisa biara mke wangu anenifanya ni ni dereva anayejua makona yote na mabonde yote kwenye ndoa. Kwa hiyo ndugu Charles, naweza kukushauri, nimeishi kwenye ndoa miaka 29 tangu 95 mpaka leo. Tuko vizuri. Namwambia biara umezeka, anasema bado mimi ni binti. Na sasa lakini kama ni binti mimi nimeshachoka, nimekuwa mzee, anasema bado wewe ni kijana. Tunacheka hivyo. Jana tu tunacheka hivyo. Kwa hiyo cheka na Janet muda wote. Mwanaume wa kweli hutenga muda akae na mke wake wacheke. Sio wewe ni kazi tu, kazi tu, kazi tu, kazi tu. Hata upatagi muda wa kucheka na mwenzako. Kaa ufanye naye mapenzi. Mapenzi simaanishi sio kitandani wapi. Mapenzi kucheka, kuzungumziana. Mzungumzie, mwambie wewe ndiye mwanamke bora kuliko wanawake wote na wewe ndio mpishi kuliko wote. Msifie. Mke hupenda pia kusifiwa. Ukiona amevaa gauni, umenunua gauni fulani, afa napita pita hivi. Anataka utamke. Sasa anaona hutamki. Mwanamke aliumbwa hivi, yeye hisia zake ziko kwenye masikio. Na mwanamke aliumbwa hisia zake za kuingiza ndani ziko kwenye macho. Kwa hiyo mwanamke anatakaga useme. Anafanya tu hivi. Mara jishike shike, mara fanya hivi. Mwambie mama umependeza, najisikia nipeleke salamu tena. Usipo msifia. Sasa nikwambie hatari. Kama humsifiagi wa kwako, atapita barabarani atamsifia. Wakisha msifia hao viumbe wao ni dhaifu. Anaanza kwa yani fulana anavyonisifia. Hapana mama uliumbwa. Kana Mungu alipotaka kuumba alitulia kabisa. Yaani umeombika mama. Samani kama wewe ni mke wa mtu. Kumbe hiyo kuna sumu nyuma yake. Kwa hiyo msifie wa kwako, hata wengine wakimsifia wasikupite. Wewe ulishasifia ukamaliza, na msifie mara kwa mara. Kwa hiyo nabii anasema, anasema hivi, mwanamke mwema anapaswa aheshimiwe sana. Mama yangu ni mwanamke, mke wangu vile vile nao ni wazuri sana. Nami ninao maafu ya dada wa Kristo ambao ninawaheshimu sana. Bali kama naweza kuheshimu kile Mungu alichowafanya umama na umalikia wa kweli, hilo ni sawa. Mwanamke ni moja ya mambo mazuri zaidi kuliko yote ambayo Mungu aliweza kumpa mwanaume, ilikuwa ni mwanamke. Kando ya wokovu, mwanamke ndicho kitu kizuri zaidi ya vyote, kama yeye ni mke mzuri. Kwa hiyo mwanamke mwema, kama una mke mwema ndugu, hey, ya kupasa kumheshimu sana. Hilo ni kweli, ya kupasa kumheshimu, kufanya hivyo. Mwanamke halisi, enyi watoto, kama mna mama halisi ambaye hukaa nyumbani akijitahidi kuwatunza, kuwasafishia nguo, ngozenu na kuwapeleka shuleni, akiwafundisha habari za Yesu, yawapasa kumheshimu mama mzuri huyo mwenye upendo kwa yote yaliyo ndani yenu. Ya kupasa kumheshimu mwanamke huyo ndio Bwana, kwa sababu yeye ni mama halisi. Mungu awabariki.